tafadhali. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, mgeni wa heshima today, Mheshimiwa Oparanya, all protocol observed, wananchi wa Kakamega Murembe, hebu tusalamiane kwa hewa. Mimi wale wanijui, mimi ndio Godfrey Otsosi, senator wa Vihiga na vile vile deputy party leader wa chama cha ODM. Na mimi nimekuja tu, mimi kama Junet, pia mimi sijazoea kuongea mbele ya rais. Tunajifunza. Lakini leo ni siku ya Oparanya. Sisi ni kusema rais asanti sana kwa kufikiria ndugu yetu Oparanya kuwa waziri. Na sisi kama chama cha ODM tumewakubalia waende wakusaidie kazi. Sisi wale tumebaki, vile Mheshimiwa Junet Mohamed amesema kwamba katiba ya Kenya inaongea mambo ya minority na majority. Sisi kama ODM tutafanya kazi yetu kama minority. Mahali rais umefanya kitu mzuri, sisi hatuna budi tutakuunga mkono. Lakini mahali umeteleza kidogo, utukubali pia tukosoe. Ama namna gani? Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais William Ruto, ukiangalia Mheshimiwa Oparanya, hapana muona tu kama cabinet secretary wako. Ujue Mheshimiwa Oparanya kwa hii kura ilipita, alileta MCS 95, 95 MCS. Alileta wabunge 20 kwa chama cha ODM. Alileta masenators wa 4 na vile vile alileta magovernors wa 3. Kwa hiyo password hapa Western, ule mtu ako nayo ni watu wawili. Mheshimiwa Raila Molo Odinga na Mheshimiwa Oparanya. Na mimi kwa sababu Mheshimiwa Oparanya tumempatia sabbatical leave aende asaidie serikali. Mimi kwa chama, mimi nimeingia hapo nafasi yake. Ninajua viato ni kubwa, lakini mimi nitajitahidi niingie ndani nitoshee kwa hiyo viato. Wakati Mheshimiwa Oparanya atarudi baada ya leave, kazi itaendelea na tutaenda mbele kama ODM. Nikimaliza, mimi kama deputy party leader wa ODM nimepewa salamu ya kuwapatia wananchi wa Western kutoka kwa baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wamepokea salamu ya baba? Asante sana. Mheshimiwa Otsosi amesahau Oparanya ni mchapa kazi, ameenda kufanya kazi, ajenda lifu, si ndio? Tumepatia Mheshimiwa Ruto Oparanya aenda lainishe maneno ya hustler fund. Mheshimiwa Rais, kabla sijaita aliyekuwa waziri Moses Kuria, nataka ni recognize commissioner ambaye ni Rachel, commissioner wa CDF. Rachel alikuwa women rep.